Kwa wakurugenzi na wakuu wa taasisi wanaozuia barua za uhamisho, huo ni uhalifu. Ni uhalifu. Mamlaka ya kuhamisha mtumishi ipo kwa katibu mkuu utumishi. Amekasimu madaraka hayo kwa katibu mkuu TAMISEMI na kwa makatibu tawala wa mikoa. Mkuu wa taasisi au mwajiri anayezuia mtumishi asihame, mamlaka hiyo sio yake. Sisi tulioko hapa ndo tunajua mkoa wa Lindi una watumishi wangapi wa kada fulani na wanahitajika wangapi. Sisi tunajua kwenye mifumo yetu. Ndio maana tumehitaja hapa mifumo hii yote. HR assessment iko kwetu, hii watumishi, hii utendaji, hizo zote tunazo sisi. Kwa hiyo mkuu wa taasisi anayezuia uhamisho anafanya makosa. Kama huyo mtumishi anamhitaji sana, anatakiwa arudi kwetu. Tuweza bwana, mmemhamisha mtumishi fulani, sisi tunamhitaji kwa sababu tuna gap 1 2 3. Lakini sio kuzuia. Na tumetengeneza mfumo kwenye uhamisho ambapo kupitia huo mfumo yeye mwenyewe atakuwa kule anaona mtumishi huyu anahitajika sehemu fulani. Na muda mwingine mtumishi mwenyewe anaweza kavolunteer kuomba kuhama. Lile ombi likienda kwa mwajiri wake linatakiwa likae kwa muda fulani ili alipitishe kuja kwetu. Akizuia kupitisha kwenye mfumo, baada ya muda fulani automatically lile ombi linaruka kwake linakuja kwetu sisi. Baada ya siku 21 nakumbushwa. Kwa hiyo baada ya siku 21 mkuu wa taasisi amekaa na lile ombi la uhamisho. Mfumo wenyewe unaruhusu ile ombi liletwe kwetu na sisi tulifanyie kazi. Kwa hiyo ni wasisitize wakuu wa taasisi wasizuie barua za uhamisho zinazotoka ofisini kwetu. Kama wana maswali juu ya uhamisho huo, kama wana hoja namna ya kumtumia huyo mtumishi, waje wao kwetu na sio kuzuia huo uhamisho.